Eh, Jikungwanga? Ya, vipi, niambie mzee baba ishalambwa. Eh, bwana wewe, niko na kadizi kidogo, sijui kadizi ama itakuwa ndio taarifa ama mkutasa. Hebu ni hadizi. Unaona haya matawi tunayokula saa hizi? Hebu angalia. Unajua kama unaona hii ni chakula ya mbuzi? Eh? Wacha kuniambia tumekuwa mbuzi, wachana hiyo story. Sasa si unaona hiyo story ya mbinguni? Najiuliza saa hizi hiyo judgment day. Si tunaweza jipeleka sisi twende huko. Hata waje. Wachana. Eh? Hata waje story unasema ya mbinguni. Sikiaga. Watu wameenda hani. Wewe hata wewe uelewe. Hani mimi niko kizungu, hani ni asali. Wewe nakwambia mambo ya hii jamaa. Achana hayo. Mwezi. Na hata mwezi mimi achana na mwezi tunasubiri mshahara bwana watu wenye wanalipwa sisi hatukuwa tunika jet ni chokora. Sasa hii majani hii. Eh, ubaya wako ni ile la kuambia vitu lakini kama unielewe. Domo kae kwa kinyambi. Sasa umeanza kuniita domo kae hata kwanza siongea yake na watu wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Wewe mwenyewe unaongea. Unakaa papai. Ah, sasa.